Zawadi ambaye mikono yake na miguu ndio ina ulemavu. Hali hiyo haikumzuia kutimiza ndoto yake ya kuandika kitabu cha ukombozi wa watoto wenye ulemavu nchini. Amechapisha kitabu hicho kwa ufadhili wa kituo cha kulea watoto walemavu cha Nyumba Ali na ameanza kukitangaza kwenye shule mbalimbali za msingi na kuzungumza na wanafunzi pamoja na walimu. Hiyo na changamoto nyingi za walemavu. Nikawa na kafuta njia ya kuweza kuzitatua. Lakini sikuweza kwa muda mrefu sana. Nipata njia hiyo ya kuandika kitabu. Kuainisha changamoto hizo kwa Watanzania. Hata hivyo, Zawadi aliyefaulu mitihani ya darasa la saba mwaka jana na kutakiwa kuanza kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya wavulana Songea ameshindwa kuanza kwa vile shule hiyo haina miundombinu rafiki ya walemavu. Yupo nyumbani anasubiri kutumia nyumba wanaoishi mapacha walioungana Maria na Consolata iliyojengwa na serikali shuleni Uruzungwa. Hakuna kama walemavu. Katika ziara yake ya kutambulisha kitabu cha ndoto yangu, alitoa fursa ya kuuliza na kuulizwa maswali ambayo yote alijibu kwa ufasaha huku walimu na wanafunzi wakimpongeza. Hiyo inakuwa fundisho kwa wanafunzi wengine ambao mpo wazima, viungo viko salama. Natakiwa kuwa wabunifu na muwe makini katika kufanya mambo yenu ya kila siku. Na mnatakiwa kila siku mshukuru Mungu kwa jinsi mlivyo. Meneja msaidizi wa kituo cha Nyumba Ali kinachomsaidia Zawadi anasema sasa wanatafuta programu ya kompyuta itakayomwezesha Zawadi kufanya hesabu zote. Hesabu za kawaida za kujumlisha, za kuzidisha inawezekana kuzifanya kwenye kompyuta. Lakini kuna hesabu zingine haiwezekani kabisa kuzifanya. Zawadi anawaomba Watanzania kumchangia shilingi 3,000 kila nakala ya kitabu hicho ili atoe nakala nyingi zaidi. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.